Hello, hello everyone. karibuni karibuni sana wote kwenye meeting yetu ya leo uh, mimi naitwa eno salema na kwanza kabisa kabla hata ya kuanza meeting rasmi naomba niwatakie wote ingawa tumechelewa kidogo lakini still Merry, Merry Christmas and a, a happy Boxing day i hope leo umepata nafasi ya kufungua boxi lolote lile inao you know, basi Nenda dukani biskuti ipo kwenye tukimalizanenda jifungulie box, box. <laughs> ili uhakikishe siku yako aijaishe ya, ya leo bila kufungua lolote so, uh, naitwa salema na kabla ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kabla ya kuonja mafanikio katika namna kubwa sana ya kipekee nikisema nirudi nyuma kwenye maisha yangu miaka mingi nyuma miaka nataukuminatano nyuma elfu mbili saba kurudi nyuma uh, nimepitia mambo mengi mazuri lakini pia nimepitia changamoto vilevile kwenye maisha uh, kwenye maisha yangu nilipata nafasi ya uh, namna gani niseme labda inaudhi ukiwa upo kwenye mazingira ambayo uh, umezungukwa na watu wamekuzidi kila kitu wamekuzidi kila kitu kwa maana ya kwamba unatamani uweze kufanya vitu ambavyo wao wanafanya lakini kwa sababu wewe kipato chao kipo chini kwasababu uh, hauna uwezo wa kufanya vitu ambavo um, experience pia kuwa kwenye mazingira ambayo ambayoa uko inziizo nikiwa bado bwa hata kama nataka kuandaa kitu wewe sio mtu kwanza ambao unakuja kichwani kwa, kwa watu kwamba

na alikuwa mtu mkubwa kwenye, kwenye kampuni ambao alikuwa anaifanyia kazi lakini hiyo kampuni ikaja kuuzwa ilivyokuja kuuzwa ilivyochukuliwa na watu binafsi ilikuwa chini ya serikali ilivyochukuliwa na watu binafsi kwa hiyo position yake ile ikachukuliwa na mtu mwingine kwa hiyo akapoteza kazi yake na ndani ya siku chache sana nikaona namna gani maisha yamebadilika nikaona namna gani kipato kikubwa kizuri ambacho alikuwa anaingiza baba yangu You know, kuna maisha ambayo pia tulikuwa tumezoeshwa kuna gari la ofisi likaondoka kipindi hicho mama yangu alikuwa anafanya biashara ndogo tu pale nyumbani anafuga kuku anana, anana, anafuga you know, ngombe vitu vidogo vidogo tu anafanya pale na zile biashara ndogo za pale nyumbani ambazo muda wote tulikuwa tunaziangalia tuoni kama zina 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 maana kubwa tuoni kama ni kitu ambacho kweli kinaweza kikaendesha kika familia lakini katika kile kipindi zile biashara ndogo zile ndo ambazo zikawa zinaendesha familia na kwa kweli iliniamsha sana na ilinibadilisha sana fikra yangu juu ya kwanza neno ajira na fikra yangu juu ya biashara kwa sababu huko zamani nakumbuka wengi ukiwa ukisomea masomo ya biashara life nika experience namna gani biashara actually inaweza ikawa ni mkombozi wa mtu na kanifanya ika ikaotesha mbegu ndani mwangu ya kutamani sana kuweza kufanya biashara ya kutamani kuweza kuwa mfanya biashara Ko nikaanza kufanya biashara ndogondogo 4 ndogo nikaanza kufanya biashara ndogo pale pl aada baaday hapo baada ya kufanya hizo biashara ndogondogo ndogo, nikiwa nasoma nikatoka hapo nikaingia kwenye kwenye, kwenye, kwenye elimu ya juu zaidi nikaenda ilevo nashukuru mungu nikaingia chuo kikuu na nilipokuwa chuo kikuu pia vile vile nikawa ninafanya biashara ndogo ndogo nyingi sana nilikuwa nauza vocha nauza flashdisk mama angu alikuwa anapamba kumbi za maarusi ko nikawa napamba naye kote huko natafuta nini pesa na muda wote huu napambana nafanya hivyo vitu vyote kwa sababu ndani mwangu nilikuwa na, na machungu fulani vya kutamani kupiga hatua kwenye maisha na kiu fulani hivi cha mafanikio na kwenye maisha mimi naamini cha kwanza ambacho kitafanya uweze mtu kufika mbali ni lazima uwe na machungu fulani ya kutamani kupiga hatua lazima uwe na hasira fulani hivi ya kwamba hapana mimi hapa nilipo hapa nitoshi natamani niende mbali zaidi na zaidimi mojawapo ya kitu ambacho nauhakika nacho kabisa ni kwamba watu wote sisi ambao tupo hapa kwenye hii meeting leo najua tumetoka kwenye background tofauti wote tunapitia mambo tofauti tofauti lakini watu wote ambao hii meeting kuna kitu kimoja ambacho tunafanana wote tuna kitu kimoja mbacho tunafanana wote tunataka kutoka sasaivi, pabaya, tu, mbali zaidi. hapa inawezekana ulipo hivi sio kwamba ni mahali mahali ambako panakupa ch challenges. kuna changamoto ambazo unapitia lakini unatamani uweze kuzi overcome hizo challenges. Unatamani uweze kutoka kwenye hizo challenges, uende sehemu kubwa zaidi, uweze kwenda kubadili maisha yako, uweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Na mimi nikirudi nyuma miaka ya nyuma huko, nilikuwa nipo kwenye hilo, niseme giza. Giza kwa sababu gani? yani haujaridhika na pale ambako uko. Sikojaridhika na ambako nipo, lakini bado natamani nifikie kule juu lakini sijui nitafika vipi. Sijui hatua zipi nipige nikajikuta najaribu vitu vingi vingi kwene kujaribu vitu vingi pia kuna kupoteza kuna kutapeliwa kote huko unafanya vyote hivo unapitia kwa sababu humu ndani una kama vile chemchem kwamba no mi nataka nipige hatua mi nataka niende mbali mi at nisogee nifike lakini mi nashukuru mungu sana tarehe moja januari ya mwaka elfu na saba nilipata nafasi ya kukutana na fursa ambayo baada ya kukutana nayo kwa kweli imebadili kila kitu kwenye maisha yangu ilinisaidia sana niweze kutumia yangu vizuri ilinisaidia sana niweze kutoka kwenye maisha ya ya kawaida ambao nilikuwa nayo wakati huo niweze kwenda kwenye maisha ya juu zaidi ikanisaidia niweze kujenga biashara kubwa lakini pia na kwamba inisaidia namna hiyo kwa kweli imekuwa ni fursa ya biashara ambayo imenijenga pia mimi kama mimi imenijenga imenisaidia kunipa skills imenifundisha namna ya kuishi na watu imenifundisha namna gani naakuwa ninajua kupangilia mambo yangu kwa imenipa skills nyingine nyingi sana extra lakini on top of that na furai pia kwa sababu kwa kweli imekuwa fursa ambayo imenipa nafasi pia ya kugusa maisha ya watu wengine na kama upo hapa kwa hii meeting wewe ni mgeni inawezekana uh, aliyokukaribisha hapa kwenye hii meeting amekupa maelezo kidogo ya tunachofanya inawezekana hajakupa maelezo juu ya tunachofanya basi kwa uhakika tutakapomaliza hii utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuona namna gani unaweza ukapiga hatua zaidi kwenye maisha unajua leo hapa tujakutana ili sisi tukueleze tuko wapi au tumepata nini hapana tupo hapa kwenye mkutano ili wewe uweze kuona namna gani unaweza ukapiga hatua namna gani unaweza ukatoka hapo ulipo uweze kwenda mbali zaidi kwa sababuinajua una kitu ndani mwako inawezekana inawezekana unawaza mwaka elfu mbili na ishirini ndo unaenda kukaikaaelfumbili a ishirinamojaa a mwaka elfu mbili na ishirini mwakaelfumbili a ishirina moja kuna vitu vinaenda kuwa tofauti na ili kweli vitu viweze kuwa tofauti lazima uwe tayari kutumia yako lazima uwe tayari kutumia uwezo wako na, na mi aga nafikiria hivi vitu gani ambao vinasababisha watu wengi sana hawatumiizao wengi tuna wengiaa kubwa sana na kadi yetu lo ile ambayo nyingi kwa nini watu wengi kwa kwanini watu wengi, kwanini watu wengi uh, wanaishia nusu ya pale ambako wangeweza kufika kwa nini watu wengi wanaishia robo ya pale ambako wangeweza nini kufika Why? Why watu hawatumii zao vizuri sababu ya kwanza kubwa is wanaacha kuwa na I mean, wewe we kama sasa sasahivi jirudishe nyuma wakati bado mdogo sana wakati unaamini kila kitu kinawezekana wakati unaamini ya kwamba kama nikitaka kujenga nyumba nitajenga gorofa kama ni watoto wangu shule nitawapeleka the best school hebu rudi hata wakati kama ni mwanafunzi unasoma nataka uimajini wakati uko chuo unasoma ulikuwa unasemaje nikimaliza chuo nataka nipate kazi ya namna gani ukaanza kutengeneza ndoto ya maisha yako and then somewhere along the way ukistop dreaming uwezi tena ukatumia potensho yako once umefuta ndoto zako once umeacha kuamini ya kwamba unastahili kufika kule juu unastahili kuishi maisha yale ya juu kule unastahili kupata vitu ambavyo wewe unatamani kuvipata ans ukiacha tu kuwaza hivo potensho yako uwezi tena kuitumia kwa sababu ili kweli uweze kuitumia potensho yako lazima huwe una vsn na lazima uikamate hiyo vsn usikubali mtu yote aifute hiyo vsn nikuwa namsikiliza um, arnold schwarzenegger an then akawa anaongelea kwamba namna gani yeye anachukia plan b anachukia plan b na mara ya kwanza alivyosema hivyo mmm, kwanini anasema anachukia plan b anasema mtu ufanye kitu kimoja tu hapana wala asemi hivo ila anachomaanisha ukiweka ndoto yako ukiwa una lengo lako usilifute lile lengo usilekee mbadala kwamba kama sitaanzisha biashara basi walau nifanye hivi usiseme kwamba kama sitatengeneza kipato flani basi wala niishie kipato fulani kama nikishindwa kununua gari flani walaniaa hiyo maanaake unatengeneza plan B. na once una plan B, kila wakati unapoiwaza ile plan B, maanayake umeacha kuiwaza ile plan A. nguvu ambayo ingeenda kutengeneza ile plan A, inaenda kutumika kuiwaza plan B. So don't stop dreaming. kama upo hapa hata kama 2020 na ishirini 20 unaona kabisa inaenda kuisha malengo yako ambayo kuyatimiza na uwezi kuyatimiza anza tena kuweka malengo yako amsha tena ndoto zako reason Why watu wengi hawatumii zao vizuri is because wameacha kuwa na ndoto lakini pia sababu nyingine kwa nini watu wengi wanashindwa kutumia zao ni kwa sababu ya watu wanaowapenda unajua tumezungukwa na watu ambao wanatupenda sana hawa watu wanaotupenda hawataki kuona sisi tukipata changamoto hawa watu wanaotupenda hawa hawataki kuona sisi tumepata tume, tume shida wanatamani tufanye vitu ambavyo vimezoeleka

ananipenda kama ningesikiliza ule ushauri wake kwa bahati mbaya sana niliamua kuendelea, kuendelea baadaye mafanikio akaja kuwa makubwa na hata e, pia vile vile, akahamasika kufanya biashara pamoja na mimi na kweli mambo yakawa mazuri sana lakini pia wengi pia wanashindwa kutumia potential zao kwa sababu wanataka kabla ya kuanza kupiga hatua fulani wawe wana uhakika wa kufika mwisho wa hiyo safari bahati mbaya sana jinsi dunia ilivyotengenezwa ilivo, ilivo hauwezi ukaona njia yote mpaka mwisho pale hapana uwezi ukaona unaweza ukaona tu pale pa kuanzia kukanyaga unaweza ukaona tu wapi unapiga hatua yako ya kwanza unaweza ukaona tu wapi ambako unaweza ukaanzia bila ya kuona ya kwamba ukitaka kusubiri mpaka uone njia yote alafu ndo uanze safari hiyo safari mara nyingi hautaianza hata siku moja

na mwanzo tulipata challenges kwelikweli ku biashara burundi tulipata changamoto nyingi mno lakini you know, tumebuild business ya burundi ni kubwa kila mwezi kuna income kubwa sana inaingia lakini kama tungefanya kosa la kusema mm -mm, kabla ya kwenda burundi kwanza tuna uhakika tuenze pengine tusinge nini tusingeanza kabisa tusingeenda na leo hii tungekua tumepoteza potential ambayo ipo kwetu kwa ajili ya kujenga biashara kwa hiyo kuna vingi mno ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu asitumie potential na kama upo hapo kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni muda wowote ambao unadhani umetumia yto no bado the maximum hakuna mtu mwenye uwezo wa kutumia potential yake yote kwa sababu wote waga tuna potential kubwa sana kuliko uwezo wetu sisi kuweza kuitumia ni kutumia yako kwa kiasi kikubwa wezekanao ara nyingi mno kwa bahatimbaya sanawatu wengiwaatmadogo o eua uangalia mojawapo ya, ya kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana wanatumia sehemu ndogo sana ya yao ni watu ambao wamewazunguka n yani watu ambao wamekuzunguka leo hii aidha watakufanya utumie zaidi yako au watakufanya uishie hapo ulipo ukipata nafasi ya kuzungukwa na watu ambao wanakusukuma zaidi you know marafiki zetu hapo aina nyingi kuna wale ambao ukimpigia ukimwambia dai sasa bwana mambo yamekuwa magumu polepole anakuambia na ah bwana yani kwangu huku ndio usiguse kabisa manake anafanya aone ah hapa nilipo bwana ni sawa tu yeye kila mtu maisha yake magumu kila mtu ana changamoto lakini what if ukakutana na mtu amepiga hatua sana amekuacha mbali kitu gani kinatokea ndani mwako kuna ka, kuna kawivu kanaanza kutokea si ndio eh kale kawaivu. Katesa kale kawaivu, sikubali kawe kawaivu kabaya akakutamani yule ashuke hapana. Kale kawaivu kaweka kusema say, kama yule ameweza na mimi pia naweza. Kama yule amepiga hatua na mimi pia napiga hatua. And me I'm so happy actually kwenye hii meeting yetu leo sitakuwa peke yangu. Mimi nitaongea, nitaongea mambo mengi sana, lakini pia vile vile leo nitashirikiana na, na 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 three amazing people ambao walipata nafasi ya kukutana na the right opportunity the right opportunity kwa sababu mojawapo ya sababu ambayo nitaiongelea mwisho kwa kwanini watu wengi wanashindwa wanashindwa kabisa kutumia their potential. ni kwa sababu kwa bahati mbaya sana wapo kwenye wrong opportunity. na nikisema wrong simaanishi mbaya hapana manaake ni kitu ambacho hakina uwezo wa kukufikisha pale unatamani kufika kama niko nataka kwenda zanzibar alafu na Range Rover Vogue, nipo kwenye wrong opportunity. kama niko zanzibar nataka niende pemba na range rover vogue ami niko nguja nataka niende pemba na range rover vogue nipo kwenye the wrong opportunity kama niko dar es salam nataka kwenda morogoro alafu namiliki boti nipo kwenye the wrong opportunity kile vieko kile chombo ambacho nimekitumia kwamba hii ndo kitanivusha kitanifikisha kule inabidi e, kiwe kina uwezo kweli wa kunifikisha huko so kuna wengi mno ambao wanashindwa kutumia their true potentials

ama we ni mtu ambaye unasubiri mno yani kabla ya kufanya jambo lazima niwe na uhakika asilimia mia au pengine unapambana umeshika hiki umepambana umekamata na kile lakini vitu leo nitakuwa na watu wengine watatu ambao ni mafaita wapambanaji. na hawa nafurahiya kwamba hi sababu nne ambao zinaonekana hapa zote wameweza kuzishinda wameweza kuwa na ndoto hawajaruhusu mtu yoyote ambaye amewazunguka awarudishe chini wala wakusubiri mpaka wawe na uakia wakapata wameweza kupiga hatua sana leo tutapata nafa yakuskutamska salama salama ko zanziba i mwajiriwaanfay iashara na amepiga hatua itika kutoka mbea, and then tutamsikia warda ambaye naye pia ana moja amazing sana watu watatu a ukiwasikiliza hawa leo utapata vitu ambavyo vitaamsha ari ndani mwako hapana mi nataka niakish kwamba natumia kweli potential nataka niakishe aasishi na pa, yani kua pakawaida napaa naenda mbali zaidi so ukiangalia hizo sababu nne ambazo niliziongelea kwamba maybe, maybe watu walokuzunguka labda wewe ni mtu ambaye unasubiria sana au ya nne ni the right opportunity so mimi nataka niongelee hii ya nne hizi tatu za mwanzo ziko ndani ya uwezo wako ni wewe mwenyewe kuamua hii ya nne kuna watu ambao bahati mbaya tu hawajawahi kukutana na right nakama mimi elfu mbili na saba kurudi nyuma nilikuwa na najaribu hiki najaribu kile lakini zote hizo hazikuwa right opportunities for me zilikuwa ni nafanya nisilale njaa lakini sio kufika kule ambako natamani kufika then 2007, nikakutana na right opportunity ambayo leo hii imenibadilishia maisha yangu 100%. na hii opportunity ambayo imebadilisha maisha yangu imemsaidia warda imemsaidia itika imemsaidia salama na watu wengine wengi mno kama upo hapa wewe mgeni leo unasikiliza pengine na yenyewe the right opportunity for you. labda pia the ni right isikilize ielewe vizuri. So 2007 mimi nilipata nafasi ya kutambulishwa kwenye kampuni ya Forever Living Products. Nakumbuka nilipigiwa simu tu na si dada yangu akaniambia Enos, njoo mjini. Kuna watu wanatoa mafunzo ya wa biashara ambayo naamini yanaweza kukusaidia. Sababu alikuwa anajua mimi mpambanaji. Kwa nikaenda nikasikiliza presentation ya Forever Living Products 2007 niko chuo hapo mwaka wangu wa mwisho. Nikatoka pale nime kwa lugha ya kisukizi wanasema nimewaka. Yaani nimepata mzuka, nimepata hamasa kweli kweli. And then nikaudi nyumbani wakati nimejifunika shuka hivi na lala,

tunavyoendelea na hii meeting hizo sauti zote zitapita zitapita sauti ambazo zinakupa hamasa lakini pia zitakupa sauti ambazo zinakupa hofu na mashaka zote hizo sauti zitapita leo mwisho wa siku una isiki, unaipa nafasi sauti ipi ndo ambayo itasema utakwenda mbali kiasi gani mimi nashukuru niliamua kuipa hii biashara nafasi nikaanza wakati niko chuo nasoma nikamaliza masomo nikaingia kwenye ajira nimeajiriwa Vodacom lakini naona mshahara mdogo nikawa naendelea kufanya hii biashara katika muda wangu wa ziada

kuna kupambana kuna kukatishwa tamaa kuna kutoka jasho kuna kuweka malengo kushindwa kuyatimiza nando maisha ya biashara jinsi maana ukiibuka mshindi unakuwa sio tu umepata hela lakini pia imekujenga umekuwa mtu fulani ambaye ni ngangari lakini yote hayo yatakuwa hayana maana kama utapambana umeegemea haaf yani linakatika mda wote so mi nataka nikusaidie ni we ambaye ni mgeni hapa uone wai uwe na uhakika na hii kampuni ya forever living products kwa nini uwe tayari kuweka muda wako tena sasa hivi kuna stori nyingi zinaendelea kwenye whatsapp huko kuhusiana na biashara za mtandao kuhusiana na baadhi ya makampuni ambayo bahati mbaya sana yamewaangusha me, ya watu wengine na mi unajua katika hii miaka ya yangu kumi na tatu ya kuwa kwenye forever nime makampuni yanakuja yanaondoka yanakuja yanaondoka mengine yamefeli ya sio kwa sababu ni makampuni mabaya ah, wameshindwa tu mengine ni yakitapeli kabisa vyote hivyo nimevi experience kwa bahati mbaya tu binadamu mara nyingi waga anavutiwa zaidi na vile ambavyo vya kitapeli kwa sababu mara nyingi unakuta labda vihitaji mtu ufanye kazi sana so mimi nataka nikuonyeshe kwa nini wewe ambaye upo hapa leo upate imani upate uhakika wa kusema okay mimi nitaweka muda wangu nitapambana na hii kampuni cha kwanza kabisa ukitaka kufanya biashara na mtu yoyote au kichochote lazima uangalie kimetokea wapi Forever, imeanzia marekani makao makuu yapo huko na wameanza huko mwaka elfumoja miatisa sabianane sahivi tunavoongea inafanya biashara zaidi ya nchi mia moja na stini duniani kwahio ni kampuni kubwa, kubwa kubwa kupita kiasi na wao wameamua kujihusisha sana na mmea wa kwa sababu wanajua ina manufaa mengi sana ndani lakini pia pamoja na nje ya mwili na leo hii kama unafanya biashara unataka kujaribu kupata soko kubwa sasa kama na business ambayo inagusa afya na inagusa muonekano wa mtu yake hakuna siku ambayo utakosa wateja kenye biashara yako kwa sababu hakuna siku ambayo watu watasema kwanzia leo mimi sijali afya yangu na sijali muonekano wangu hapana muda wote watu wanaguswa naneno afya au na neno nini so, wameamua kufocus kwenye aloe vera, ambayo in a, in a, in a, in a, from awametengeneza bidhaa za aina nyingi mno lakini wamehakikisha hizi bidhaa wanazozitengeneza iwe kwa kwasababu kwenye biashara kama quality yako iko chini watu watatumia bidhaa mwakawa kwanza wa pili baadaye wataacha zaidi ya miaka arobaini nini tanzania hapa tangia tumeanza tuna miaka kumi na tatu mpaka leo bado tupo Kwasabu quality ya bidhaa iko vizuri

aa nikuulize mfano mmoja ivi lini wewe mara ya mwisho kuandika barua ukachukua s ukabandika ukatuma barua. Lini kufanya uimagine kama unamiliki leo kiwanda cha ki za barua, yani kabisa, ako, inaenda nini? Kufa, shuka, watu barua wanatuma wanafanya vitu vingi jamani hizi smp zangu mimi wala uzilambi unaieka tu inabandikika bandikika yenyewe haibanduki bado kibiashara utafanya nini utakwama kwa sababu hakuna so mimi wai na uhakika sana na kwanini mpaka leo miaka kumi na kitu bado forever kwa sababu najua kabisa wanadili na bidhaa ambazo zina soko na maana we ukiingia kwenye hii biashara cha kwanza ambacho tunafanya tunakufundisha

leo hii mtu yote ambaye anataka afya yake iwe vizuri atahitaji kusafisha mwili wake na alovera inafanya kazi ya kusafisha mwili mtu yoyote ambaye anataka afya yake iwe vizuri leo hii inabidi akumbuke kwamba kama magari tunayafanyia sevis je mwili wako lini mara ya kufanyia sevis eh? magari ya mkoani na magari yanayoendeshwa hapa da sevis yake ni tofauti kwa nini magari ya mkoani yani mabasi yanapiga ruti kubwa sana sasa wewe mwili wako lini mwili wako umeacha kupiga ruti kila siku mwili wako unafanya kazi maana yake mwili wako ni kama vile basi la mkoani alafu bado haulifanyii service kwa hiyo ukianza kunywa hii aloe vera inakusaidia kwanza kwenda kusafisha mwili kutoa kemikali mbaya kutoa hizo taka mwili mwilini unavozitoa hizo taka mwili unaenda kuboresha uwezo wa mwili wako kuweza kufanya kazi vizuri lakini pia tukiangalia namna ambavyo tunakula siku hizi vyakula vingi tunavyokula tunashiba lakini havitupi lishe ambayo imekamilika havitupi virutubisho ambavyo vimekamilika kwa hiyo unavyokunywa aloe vera inasaidia pia kwenda kuulisha mwili wako kuupa mwili wako virutubisho mwili kama umeusafisha vizuri umetoa hizo kemikali mbaya alafu kaupa lishe kila system ndani ya mwili wako inaanza kufanya kazi vizuri zaidi maana watu wakianza kunywa hivi ni waji vyetu vya aloe vera wengine utakuta labda alikuwa na matatizo ya viungo mimi mama alikuwa na problem sana ya joints akaanza kunywa hii forever freedom alikuwa anachechemea akarudi kuwa vizuri kuna ambao walikuwa wanapata changamoto hawapati choo vizuri wamekunywa hii alovera gel shwa sasa hivi mambo yanaenda poa kabisa kuna ambao bahati mbaya wanatamani kuna nepa wanashindwa hamu ya kula iko chini kuna wazazi ambao wana komplain. jamani mwanangu anasumbua kula mwanangu anasumbua kula wamewapa hii bits and pitches ina aloe vera ndani imewekwa pitches ni tamu inaongeza vitamin C inaongeza hamu ya kula that's it mtoto ameanza kula vizuri ipo hii berry nectar

tkuwa wadogo tua tunanyweshwa mafuta ya samaki lakini skuhizi hiyo destr imepotea na mafuta ya samaki ni muhimu sana kwenye afya ya moyo moyo ni kitu ke mwili wako ambacho tangia umezaliwa hakijawahi tanea aidomaana magonjwa ya moyo katika magonjwa ambayo sio ambukizi ndo yanaongoza kwa kuua watu duniani kwa kwa sababu moyo ambao upumziki hata sikumoja

ukianza kutumia hii inasaidia kurudisha ano cholesterol kwenye mwili wako hiyo unakuta ya moyo wako ikiwa vizuri tayari umeshajiepusha na, yani na matatizo mengine mengi mengi kupita kiasi Tuna bidhaa za mengi. Kila tu akiwaza marafiki zake kumi sasaidhi, akosi, wawili watatu ambao wanahitaji kupunguza uzito hivi watu wapo kwenye kula kujiachia ikifika January uaga tunauza

namnagani unaeza ukapata wateja wapya kabisa saidi kila mwezi faida yake anaoitengeneza kwa kupitia za kupunguza uzito milioni mbili milioni mbilinanusu Instagram na anapata sababu watu wameshapata matokeo wengi wengi kupita yani tuna lundo na lundo la a unajua unaweza aakachuka tu picha WhatsApp status yako watu inbox nini huyu katumia, katumia, nini mpaka ameweza kupungua namna hiyo afanyaje udada mpaka tumbo limeisha watu wangapi wanatamani jamani matumbo yaishi yani mtu amevaa nguo amependeza ila ishu tu kwenye tumbo wateja wapo wengi mno sisi tunachofanya ni kupa mbinu za namna gani ya kuweza kumarket hizi products tuna bidhaa za ngozi tuna bidhaa za matumizi ya kila siku ya kawaida dawa ya meno deodorant sabuni ya kuogea yani hivi ni vitu ambavyo hakuna siku ambayo tutaishiwa soko la, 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 la wateja katika bidhaa kama hizi bidhaa za usafi wa majumbani wateja wataendelea kuwepo milele sasa hizi bidhaa ikishazizalisha hawazifanyii biashara katika mfumo wa kawaida unajua mfumo wa kawaida jinsi ulivo bidhaa ikitoka depot kubwa alafu inaenda duka la jumla alafu inaenda duka rejareja reja, kisha kwa mteja wa mwisho mara nyingi sana bidhaa zinakwenda namna hiyo lakini hatutumii mfumo huu Forever kama kampuni wakishazalisha bidhaa wanatumia mfumo unaitwa kwenyebidhaa inatoka kwenye kiwanda haipiti kwa watu hapa wengi katikati inapita kwa mtu mmoja tu inaenda kwa mteja wa mwisho kawewe leo hii ukasema ya kwamba mimi nataka niwe mfanyabiashara wa forever. utakuja na mtaji wako hakuna kiingilio kwenye biashara yetu utakuja na mtaji wako hii pesa yako yote itatumika kuchukulia bidhaa. Bidhaa ambazo wewe una uhuru wa kuchagua unazotaka, lakini si tutapapaushauri. Weka hiki weka hiki weka hiki weka hiki. Alafu kinachofuata baada hapo tunakufundisha namna ya kwenda kuzimarket hizi bidhaa. Maana yake unaenda kutengeneza faida kwa sababu tayari wateja wapo huko wanatusubiria. Lakini faida ni kubwa mno kwa sababu faida ilizokuwa naugawa na gana, watu wote hapa katikati. Kwa mifumo ya kawaida zote hizi zinakuja kuishia kwa nani? Kwako wewe hapa peke yako kwa sababu tumuondoa watu wote hapo katikati wameondolewa muondolewa muondolewa na pamoja nakwamba hizi bidhaa zina soko kubwa bado mtu unaweza ukapata jamaa hapa anaitwa Venance yeye alikuwa anasoma bukoba bahatimbaya ya kuendelea vizuri na masomo yake Aka, akashindwa kumaliza kidato cha nne au nafikia alimaliza kidato cha nne akaja dar Salaam anatafuta maisha anapambana na shughuli ndogo you know, mwanzo niliongelea about mtu kutimiza ndoto zake mtu kutumia potential. unahitaji kutane na the right Verance, alikuwa anapambana lakini anapambana kwenye ambazo sio sahihi eh, amepambana na shughuli ambazo hazina uwezo wa kutumia uwezo wake wa kweli ndani and then siku moja akakutana na Wilbard akamtambulisha kwenye Forever Living Products akaipenda lakini hofu yake kubwa ilikuwa ni atamuuzia nani najua upo hapa mgeni ambao unasikiliza inawezekana unavutiwa lakini bado kuna hofu ile hivi ntamuuzia nani wapi ntapata mteja so tulimfundisha namna ya kutumia Instagram kuweza kupata wateja na kila mwezi ni mtu ambaye anatengeneza faida zaidi ya milioni moja kwa kupitia tu mitandao ya kijamii tunao wanafunzi ambao wamesoma huku wanatengeneza vipato vizuri Amedeus AFM yupo hapo na hisi anamaliza chuo mwakani kama sikosei anasoma huku anatengeneza faida zaidi ya milioni moja wa kupitia tu tunao wafanyakazi ambao wameajiriwa wanaona mshahara mdogo kwa wameamua kujenga biashara katika mudawao wa ziada Ted ni auditor, yuko St. marys lakini anafanya biashara yake pembeni ya kwanza wa biashara aliweza ya milioni kmi mwaka wakwanza wabiasharaeza ukaaaamilioni kmioauhdayamiaka miwii so hi nataka nirudi kwako mwana kwanza nilikwambia watu wengi wanashindwa kutumia potential zao kwa sababu wameacha kuwa na ndoto don't stop dreaming Teddy alivuanza hii business dream yake ilikuwa anataka kununua gari na alikuwa anasema sitaki gari fulani sitaki gari fulani mimi nataka gari fulani because alikuwa na hiyo dream na hakusikiliza mtu yoyote alikuwa na hiyo dream akakutana na the right opportunity ameweza ku lengo lake na mpaka sasa hivi nimeongelea niseme sehemu ya kwanza ya biashara yetu ambayo inahusisha kuuza hizi product kununua kuuza kununua kuuza lakini biashara yetu ina expand zaidi hapo una nafasi ya kuipanua biashara yako kubwa zaidi una nafasi ya kuweza kuongeza kipato chako kipato chako unaongezaje kipato forever kabisa wewe peke yako hauna uwezo wa kuafikia watu wote ukawauzia wewe hizi bidhaa yani hata ufanyeje wewe peke yako auna huo uwezo kwa hiyo wanajua ili wao kama kiwanda wao kama wazalishaji waweze kupata wateja wengi wanahitaji Masupplier au wauzaji kama wewe wengi zaidi laa nitoe mfano mmoja utakusaidia uweze kuelewa eh? wakaamka asubuhi wakatoa mabango yote barabarani wakatoa matangazo kwenye tv kama walikuwa na contract na Diamond, wakafuta contract, wakaenda pale ofisini wakafunga department ya marketing, wakafunga department ya wakasema kwanzia leo hatujitangazi mahali popote

hebu oja nianze kutafuta watu ambao bado awako vodacom niwaingize nini vodacom kwa sababu najua nikiwaleta watu ni kama vile nimetengeza mfereji wa kipato milele huyu mtu anavyoenda kuweka vocha mi nina pasenti yangu pale ambayo inaingia sasa nataka uimajini hiyo sstem ingekuwa imepanuka zaidi kiasi kwamba we ukinileta mimi mimi nikamleta mwingine huyu nilemleta mimi we huku bado kuna pasenti unapata sasa huo ndo mfumo wa biashara ya mtandao unavyofanyika forev wamekuja hapa tanzania

hawa watu watatu ambao umewashirikisha kwenye biashara chochote wanachonunua kwenye kampuni una pasenti yako na wenyewe wataenda kuleta watu wengine itaibuka timu hapa kubwa hii timu hii chochote ambacho wananunua kwenye kampuni wewe tayari kuna nini kuna pasenti zako pale ambazo unazipata sasa mimi nafurahi kwa sababu kwa kweli kwa miaka sasa hivi zaidi ya kumi na tatu nime namna gani watu wanaingia kwenye hii biashara wengine wametoa kwenye mwanzo wa kawaida sana lakini wamepiga hatua vizuri mno nimeexperience namna gani kwa kupitia hii biashara wanafunzi wameweza kujenga mabiashara makubwa wengine wamejenga matimu makubwa binafsi namshukuru Mungu sana kwa hilo na mimi ningependa upate nafasi ya kusikia kutoka kwa watu ambao binafsi mimi nimefurahi sana kusikia stories zao kwanza mpende tamkaribisha iko Zanzibar mimi sitamuongelea sana Salma salama yeye anafanya hii biashara katika muda wake wa ziada na naamini kabisa ukisikia stori yake kuna kitu tofauti ambacho utakipata yuko zanzibar anapambana na hii biashara atajielezea zaidi e ni nani karibu sana salama ningependa ushee na sisi safari yako kwenye biashara kwa ufupi tu stori yako namna gani forever imeenda kugusa maisha yako katika namna ya kipekee namna ambavyo umeanza karibu sana salama asante sana nanisikia vizuri yes nakusikia vizuri kabisa kwa majina yanaitwa mubarak ni mke ni mama wa watoto watano pia ni afisa wa afya anafanya kazi kwenye hospitali lakini pia ni forever business owner proudly kwa kweli safari yangu ya maisha kwa kweli imeanza wakati nikiwa na mume wangu na alhamdulillahi tumebarikiwa watoto watano wa kike wawili pamoja na wakiume watatu nimefanikiwa kuifahamu hii fursa nikiwa katika mazingira magumu kidogo kwa sababu yale mazingira ambayo unahitaji mpaka yale mahitaji ya lazima pia unashindwa kuyapata nilitamani mpaka kuuza hata malai lakini sikuweza kutokana na mazingira yangu ya kikazi so nikajikuta nimeingia kwenye jimbu la madeni sasa kuna siku miongoni mwa siku ikatokezea kuna mama mmoja ambaye namheshimu sana nilikuwa namshughulikia mtoto wake sababu nafanya kazi hospitali so akanitambulisha kwenye hii fursa akanipa mwaliko nikahudhuria na nikasikiliza kusema kweli niliona kama vile kuna kufuli fulani imefunguka na from that day kwa kweli mimi siku ya pili yake tarehe kumi na nane mwezi wa tatu mwaka elfu mbili na kumi na tisa nilianza safari yangu ya biashara ingawa kulikuwa na changamoto kwa sababu nilivyorejea nyumbani mwenzangu hakunielewa yani nakusudia mume wangu nikajaribu kumfahamisha nikamwelekeza na alhamdulillah alifika wakati akanielewa na at the end tunashirikiana amejiunga na yeye kwenye biashara na hilo ndio lilikuwa lengo langu la mwanzo kwa kweli so alhamdulillah nimefanikisha na for the time tunashirikiana mi na yeye kwa pamoja tunafanya biashara ya bado tuko pa time lakini alhamdulillah imetusaidia sana kwa sababu changamoto zile za madeni ambazo zilikuwa zinatukabili kwa sasa naweza nikasema tumepungukiwa kwa kiasi kikubwa sana hatuna madeni yale yalikuwa akitumiza vichwa lakini pia tumekuwa angalau tuna kawaida ilikuwa mshahara ukiingia unakenda unautoa wote aubakii kutokana na hali lakini sasa hivi angalau tuna ikitokezea kuna hali kidogo imeyumba unajua uende wapi ufanye nini lakini pia tunasomesha watoto wetu katika skuli ya kulipia wote watano alhamdulillah halikuwa jambo rahisi lakini kupitia mgongo wa forever alhamdulillah iko inawezekana na maisha yanakwenda bado hatujafika lakini kwa kweli tuko tunakaribia kama dar es Salaam basi tunapita msasani pa asante nashukuru sana, sana, na sana. nikiangalia hizo smile nafikiri natamani niseme mashala mmependeza sana yani inaonyesha kabisa mna njoi biashara na mi kwe kwa kweli nawafurahia sana kwasababu naona namna gani mpo focus, naona namna gani mnapambana na nawapongeza wote sanasana sana, na nakupongeza salama katika namna ya kipekee mno ksabauueiezojawao ki ya kitu ambacho kinasababisha watu wengi wanashindwa kutumia potential zao ni watu you know, mke mkewangu siangaike nahii biashara lakini wewe ukasema hapana mimi nafanya naleo hii mpo wote mnacheka mna eh najua kama sio korona huu mwaka labda tungekuwa tumesafiri tumeenda manchi mgekua mmeenda wote maisha yanaenda vizuri kabisa hiyo mimi nakupongeza sana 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 na nakutakia heri uendelee na mapambano uendelee kupiga hatua zaidi na zaidi ongera sana sana sana, sana, sana. sana. kushare na sisi hstori yako sasa ningependa nimkaribishe mtu mwingine hapa ambaye binafsi huyu jamaa ananihamasisha na nimemwona tangia akiwa ipo kwenye mazingira ambayo hayana mvuto huyu jamaa ametoka mbali mbali unajua mtu kutoka eh? yaani ametoka kwenye maisha ya kawaida maisha ambayo hayana exposure lakini hivi naona kabisa namna gani ameenda kuwa mtu tofauti amepiga hatua sana kwenye maisha yake na anaifanya hii biashara very very seriously amebadilika unajua ukiwaangalia watu wawili unaenda kupigia mstari ya kwamba ujafa ujaumbika sio tu kwa maana mbaya lakini pia hata kivizuri ki ukiangalia hapa inaonyesha neno potential wengi ndani mwetu waga, tuna potentials kubwa mno nampongeza sana maana mwezi huu dicemba ametoka kubadilisha usafiri ametoka kutoka kwenye usafiri mwingine ameamia kwenye usafiri mwingine And this guy, yuko huko mbea anaitwa mi nitamkaribisha hapa aweze kushea na sisi Uh, stori yake aweze ya kusea na sisi vitu ambavyo anajua kabisa najua ni kiongozi ambaye ana kubwa sana na naamini kabisa ukisikia kutoka kwake lazima kuna vitu vikubwa sana ambavyo utaondoka navyo karibu sana sanakaribu karibu sana kiongozi kwa nafasi hii ya kipekee sana, sana itika mwasimanga

nikaenda ofisini nikaomba likizo miezi mitatu ili niweze kutia nguvu zaidi kwenye hii biashara na nakumbuka baada ya miezi kadhaa miwili mbele nilikwenda kwenye level nyingine ambayo inaitwa assistant manager na nikaweza kutengeneza kipato cha shilingi milioni moja na laki nane kwangu mimi nilipa nguvu zaidi ya kuweza kuamua na kuweza kuacha kazi kama ajira kwao nikaifanya hii biashara masaa ishirini na nne nashukuru elfu niliweka lengo langu la kunua gari kwa sababu nilichoka pia kutembea chini na watu pia wanataka kuona

nataka niwe na arhi kwa sababu ari pia ni sehemu ya uwekezaji na, na mungu mpaka leo nazungumza hapa nina hekari karibu hamsini za arhi nimewekeza sehemu tofautitofauti na zinafanya kazi lakini pia nikasema hapana gari yangu nimeshaitumia kwa muda mrefu sana na watu wengi mpaka namba najua itika yu, nikasema Ntaka, gali angu, ambao hmm. naitaka majua watu wengi wanatafuta lakini hawapati lakini mtu ambaye anatafuta na anatafuta na, anachokitaka kama nyingi huwo anakipata ko nikaeka lengo langu la kununua gari yangu ambao toyota lakini nikasema pia nitaka iwe tofauti ko nimenunua gari ambayo ina open roof, lakini pia gari ambayo unaweza ukaseti sehemu kilomita ambazo, double speed ambayo unaitaka kama ni hamsini ukaachia miguu ikatembea peke yake lakini pia ni gari ambayo ina sensa nikigusa pia so, mungu kwa hilo lakini pia malengo yangu makubwa mwaka elfu mbili na ishirina moja ni makubwa sana bismwaka efumbili na ishii uh, na moja kupitia hii biashara so nataka niwasii vijana wenzangu na wote ambao wanafanyaibiashara pengie kazi, kazi, kazi. asante sana kiongozi wow. sante nashukuru sana nashukuru sana itika Uh, kwa kweli mimi nimefurahi na umenihamasisha kwa sababu unajua vitu unaviongelea wewe we sasahivi na hatua ambazo unazipiga kiukweli ndo vipo kwenye mioyo ya watu wengi ndo vipo kwenye akili za watu wengi ndo matamanio ya watu wengi sana, And you are doing it. sana my brother na, na keep smashing keep growing najua una mapambano makubwa sana unayendesha ukobea na nashukuru sana kwa kila kitu unachofanya awageni ambao mpo hapa you know, yani tunatamani tukupe msululu wa watu ambao wanaweza wakaongea jinsi gani maisha yao yamebadilika kwa kupitia hii biashara kuna wengine wameweza kutoka kwenye kupanda mabasi kuja kwenye kuendesha magari yao binafsi magari ya kawaida magari ya hatari you know, ndoto zako zinawezekana pengine waga unaona jip kama hizi zinakatisha huko mitaani hivi inawezekana kweli wewe blandina, kwa kupitia forever, kwa hata, hey, pia unaweza bile bile. pengine labda una nyumba inakugusaga inakukuna moyoni mwako unasema hivi siku nikiamka kwenye nyumba kama ile itawezekanaje Mr and Mrs Mgoyo all the way from Arusha watu wa kwanza forever wa kwanza jamani ndio wamefungua dimba oh, kuweza mtu kujenga nyumba ambayo ina yani ina, inakufanya useme eh, hey, kweli kuna hatua nimepiga na wao oh, kufungua dimba wamefanya na wengine wengine, wengine wengi waamini tuna hawa vijana wadogo sana mimi ni wadogo zangu hao wa wote wako Zanzibar na nimeona wakiwa wanaanza biashara wakiwa wanapambana mtu ameanza biashara muhamed anaishi kwenye chumba kama hicho lengo lake la kwanza kubadilisha chumba akakiboresha chumba chake lakini hapo akaendelea kupiga hatua zaidi katoka hapo akanunua usafiri wake maisha anazidi kusonga mbele akapata ndoto aka aka kubwa hii nyumba, inoneka, nyumba, yake. Hii nyumba za bakrea ziko huko zanziba huko

labda upareni kidogo nikijitahidi sana Zanzibar nimemaliza lakini sasa hivi nikisema nianze kuorodhesha nchi ambazo nimesafirishwa na forever bure everything paid for yani kwa kweli ni nyingi nyingi kupita kiasi kila mwaka tuna opportunity za, za kusafiri za kuenjoy maisha kupita kiasi so kumalizia hii meeting mimi nitamkaribisha speaker wetu wa mwisho kabisa ambaye atatufungia meeting yetu leo huyu dada mimi nimemuona akiwa anaanza biashara ameajiriwa akaanza kufanya biashara yake hivi tunavoongea na miaka mingi tu na sitataka nimwongelee mengi sana juu sanajuu kweli kwelikweli anapambana kwelikweli kwenye maisha na mi nimefurahi sana kwa sababu huu mwaka amepata neema nyingi sana lakini pia nafurahi ya kwamba huu mwaka nimemwona jinsi gani akionyesha ungangari wake yani pamoja na changamoto na vitu vyote ambavyo vingeweza kumsababisha apunguze kasi ya kupambana lakini wala hajapunguza kasi yake ya kupambana mi naomba mnisaidie kwa makofi makubwa sana ah, sorry, mpiga makofi hata wasikia mi naomba tu ufungue masikio yako vizuri kabisa umsikilize warda sharif warda karibu sana uh, warda atatushirikisha vitu ambavyo vitatusaidia tukitoka hapa tunaenda kufanya maamuzi tukitoka hapa tunaenda kuanza hii biashara karibu sana warda karibu sana kiongozi najua yuaonfire And I know, I know. you are in Kamia, konam na, na, na growu mwaka, nam nagani actually mesha grow. And and I know mwaka we experience mambo mengi mazuri. And I also I'm so happy. Ya kwamba your business is growing. You una recruit new people and watu wambono are una work with them. We create new leaders. Umwaka. So I know you're on fire. And and because you're on fire, that's why you're the best person to close this meeting. So karibu sana Walda na na uangje ni kuwako. oybodyspekin fromlu jikoni kwangu kunanyonyesha kwahiyo moment with you nashukuru sana kwa kupata nafasi hii yadimu sana kuweza kuoshia na watu muhimu kama nyinyi na asanteni sana kwa spika wote kwanzia kiongozi uh, salama msaamaongera sana kwaazi amazing, amazing, uh, a success uh, na mimi ni tu kwamba kila mtu ana nafasi ya kufika katika sehemu yote as long as unaamini kwamba wewe uh, ni mtu ambaye unaamini kwenye mafanikio so mimi ni uh, entrepreneur na 6 years sasa hivi on the ground na niko very proud nilifanya hii biashara nilitambulishwa na one of my workmates uh, Palace BRT na background ya accounts na mimi of course niliona uh, picha kubwa sana kupitia hii biashara niliona kwamba maisha yangu yanaenda kubadilika kupitia hii biashara kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nazipata nikiwa kama mwajiriwa of course mimi nilisoma hii uh, course ya accounts nikitegemea ni mtu ambaye nitaenda kufanya vizuri na nilisema kwamba nitafanya kazi kwa juhudi ili nihakikishe kwamba anafanya vizuri na natimiza malengo yangu lakini kwamba wakati tu nimeanza uh, ajie na mshahara wangu wa kwanza iliniambia tosha kabisa wala hamna sehemu na naweza na mimi nimefanya kazi for 3 years and a half na sikuwahi kufikia yani mshahara wa Laki saba. Na so kama aba nilikopo sina si perform vizuri kiangalia kwamba nishapata best worker, waka lyni oh, nimepongezwa mno lakini kwamba siku anafikia oa so sikuchukua ile kama sababu ya kunifanya mimi niweze labda kusikitika maisha, skitika, hato, kwa sababu maisha hatakyaskitika sadia hochote nilifanya maamuzi ya kwanza opportunities kwa nikaanza kufanya biashara uh, rembo rembo, na ushikiliaji wangu kutokana, na, juangu, kutokana na, na, na uchu sana wa mafanikio nikaanza kwenda nchi za nje wakujibana hvohvo mimi, uh, mimi ni ami na vitu ambavyo kidogo unaambiwa vya kufanya au vya kufanya wewe kama mwislamu mumini kwahiyo mimi niikuwa siamini katika kuchukua riba kwayo ni kopo kwamba hila ninayopata inabidi itokane na jasho langu hapo wapa ni kuchukua mkopo

Hey, miaka mitano baadaye walioanza tu biashara walikuwa wanaishi maisha ambayo ya ndoto zao nami ndopita exactly abao iua navitafuta na mi nikaanza right nakumbuka mwezo wangu tu kwanza biashara ninipa kama lakimoja na tisina sehemu inipa moyo wangu tu watatu katika biashara pale kazini sikuacha kazi nikaendelea kufanya kazi nikaendelea kufanya biashara lakini

nitakuwa na mkufuru Mungu lakini kitu ambacho niko so proud of sio tu kwamba mimi nimeweza kupiga hatua ni kwamba the fact kwamba tumeweza kugusa nimeweza kugusa maisha ya watu wengi sana kuna watu ambao ona, wanaendesha familia zao kuanzia subuhi mpaka jioni wanaishi in amazing houses mimi naishi kwenye apartment kariyako, a very beautiful one but i have people ambao nimeanza nao tumeweza kuwashika mkono na wameweza kufika nao wanaishi the same life ambao na mimi sasa hivi naishi wengine wanaishi yani ni kwamba hamna mtu ambaye ana kikomo cha kuweza kuishi vyovyote kuna watu ambao support familia zao kuna watu najilipia ada kuna watu ambao wameacha ajira pia wanafanya tu hichi kitu kuna watu ambao wamewajengea wazazi wao kuna watu ambao wamewavutia maji kwa kuna ndoto nyingi sana ambazo ambacho na, nantia moyo sana kuona kwamba kuna watu wengine wanafanikiwa so hii biashara ninachokipenda kwamba wewe mtu ambao unaisikiliza hapa kwa wewe

kitafanya kazi absolutely kama sisi tumeweza bas anybody else anaweza na uzuri sasa hivi the very right, right, right moment ya kusema kufanya biashara kwa sababu ya huu utandawazi kutokana na hizi social zimeweza kuanso biashara za watu wengi sana kuna mtu ambaye mi namuongoza katika biashara yangu

weza kwa kuanza biashara kwa sababu watu skills wana, wana za kutosha watu na skills za kutosha social media leo hii imekuwa ni kama kitu ambacho unaweza kusema humjui mtu yote unaweza kufanya mauzo ya kutosha watu wengi hapo masikioni wameza umeusikia hapo wanafunzi na e, e, nilio hao kina Venice eh. wameza kujenga biashara zao kupitia hizi social media kwa hiyo mimi ni tu kwamba sasa hivi ni right moment yaweza kujenga biashara yako lakini sasa hivi ni kipindi cha mapapo watu wengi wanapokuwa wanamfunga mwaka wanafikiria nini cha kufanya wanafikiria nini cha kufanya watu wanafikiria vitu ambavyo vyaweza kuwapa wapendwa wao kwahiyo kuna vitu kuna mauzo ambayo haraka haraka leo unaweza kusema unaanza hapa jumatatu biashara ambao tunafungua office ukafunga tukakusaidia kukuonesha jinsi tunavyofunga hizo paki na ukaanza kuwasaidia watu kadhaa katika whatsapp yako tu na ukaweza kufanya mauzo ya haraka naukaweza kuanza kutengeneza kipato Kwa hiyo this is the right time uhitaji kwamba kusubiri kesho kesho hapana the more h the more unajikuta kwamba unazidi kusogeza malengo yako mbele na kati kumbe kuna vitu ambavyo unaweza kavisoti hapo. kuna watu sasa hivi wana head kwamba hivo ada hivyo na lakini inakuaji lakininakuakishia ukasema uanze hapa leo tukakushika mkono mpaka at the end of January ukawa serious basi unaweza kabisa ukaanza kusoti ada una uwezo kabisa janar tunajua kabisa ni muda ambao wakulipa renti kuna pesa ambao kabisa unaweza ukaweza kwenda kuipunguza eh unaweza usiipate yote nategemea na mazingira au unaweza ukapata yote kabisa lakini in this one month

uwe msikivu eh, kikubwa uwe tayari kujitoa

namalizia eh, bara langu la mwisho mwishomaake mabara sita tu ndio yanaendeka kupitia biashara well, i cannot thank god enough for this lakini pia ku na watu ambao nimeweza kuwaongoza mimi katika biashara katika nchi tofauti kama marekani south africa dubai kwo niko very proud kuweza kuona kwamba kuna wengine kwa Lakin, pia wanaweza kubadilisha maisha yao lakini pia najiona miaka yangu mwaka kwanza 2021 tu

Wow, thank you, thank you so much Warda. Mimi hata sina kingine cha kuongeza. Sana sana niwakaribishe pia rasmi again watu wote ambao ni wageni leo. Uh, karibuni sana tuanze biashara, tutafanya kazi kwa bidii, tutapambana, lakini pia utaenjoy kwa sababu utakuwa umezungukwa na watu ambao wanakufundisha, watakuwezesha uweze kuwa mtu bora zaidi. Me love forever. Tunafanya vitu vya kijamii. Actually nimekumbuka kesho tunakwenda Ocean Road Hospital kwenda kupata nafasi ya kuweza kuwafariji wagonjwa and vyote hivyo eh, ni vitu ambavyo kkweli ambao vinafanya nione hii hi biashara biasharaifanya hi, inaenda kukupa mambo mengi sana zaidi ya pesa hiyo karibu sana wasiliana na yule ambaye amekupa mwaliko wa kuen namna gani unaweza kaenda kuanza hi immediately. Immediately, ukukute tayari upo kwenye speed usikukute ndo unaenda kuanza. So thank you so much na tumefika mwisho kabisa wa meeting yetu asanteni sana